ikiwa ni Jumamosi nzuri kabisa tarehe 19 mwezi wa 6 2021. Kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kulikusanya habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Mwananchi, likipambwa na habari kubwa inasema ligi kuu bara, Metacha atetewa aomba msamaha. Na habari nyingine katika gazeti nasema siku tatu ngumu kwa wagombea nafasi TFF. Simba JKT Tanzania ni vita ya Daudi na Goliati. Katika dimba la CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza kuanzia mishale saa 10 kamili jioni leo, mchezo huo wa ligi kuu Tanzania bara ukipigwa kuwania pointi tatu muhimu kabisa kwa ajili ya kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa ajili kwa Simba Sports Club na kwa Polisi Tanzania kuendelea kujimarisha katika nafasi za ligi kuu Tanzania bara. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema kipa Metacha asimamishwa. Uongozi wa Yanga wakerwa na kitendo cha kuwatusi mashabiki, mwenyewe aomba radhi. Yanga pesa zimtibwa finali under 20 leo. Na habari nyingine nasema Simba kusaka pointi za ubingwa ni katika dimba la CCM Kirumba dhidi ya Polisi Tanzania. Gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Gomez yaahidi ushindi Simba. Metacha afungiwa aomba radhi. Na habari nyingine nasema Mbeya City hai Coastal Union hoi ugenini. Wanariadha taifa kushiriki marathon Mwanza, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na gazeti Uhuru wanawake michezo Jumamosi ya leo linapambwa na habari kubwa inasema kifo cha Kaunda cha waibua Hadija Kopa Asha Baraka. Na habari nyingine nasema Zuchu afanya kweli, Woya atoa somo, na Wema Sepetu ageuza kibao. Ni kibao cha nini? Basi nunua gazeti lako ili ujisomee katika ukurasa wa 12. Simba Polisi Tanzania mechi ya hesabu, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na Osaka kutocheza Wimbledon, kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi, na habari kamili ipo katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Uhuru wanawake michezo leo Jumamosi tarehe 19 mwezi wa 6 2021. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inasema Metacha asimamishwa kisa kuonyesha ishara ya matusi mashabiki wa Yanga. Na habari nyingine nasema Bwalia kutimka El Ahali atua Simba Sports Club. Kikubwa ninahitaji kuipa mafanikio timu yangu pamoja na kuendelea kutimiza majukumu yangu, alisema Bwalia akiwa wakati akihusishwa kutoa kunako mitaa ya Msimbazi Simba Sports Club kuipa nguvu zaidi safu ya ushambuliaji ya wekundu hao wa Msimbazi wanaotarajiwa kushiriki michuano ya klabu bingwa hapo msimu unaokuja. Habari nyingine katika gazeti nasema Uholanzi ya tisha hatua ya 16 bora Euro. Kocha Simba Sports Club afunguka hatma ya Medika Gere. Imekuwa namna gani paka anaanza kufunguka hatima yake? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 20 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti nasema makubwa ndio Adida na kumbila moto, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema striker mpya Simba ni huyu, rekodi Simba hajawahi kupoteza mchezo wowote dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo kupigwa saa 10 kamili jioni Kirumba leo Jumamosi. Polisi Tanzania versus Simba Sports Club, kwa maana kwamba Polisi Tanzania ndio wenyeji wa mchezo huo katika uwanja wa CCM Kirumba. Habari nyingine nasema siri ya guu la Feitoto, habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Mwanaspoti Jumamosi. Maskauti wa Yanga noma, Nabi Atamba aagiza bonge la beki wa kati.
Na habari nyingine nasema Metacha bye bye Yanga. Yule 2020 ndio Jumamosi Ureno versus Ujerumani saa moja kamili usiku. Football Arena ndio dimba ambalo mchezo huo mzuri kabisa utapigwa. Habari nyingine nasema odds za timu anazoweza kwenda Ramos. Madrid yatosa United kwa Varane. Na habari nyingine nasema kumwembe moyo wa Eriksen na ukubwa wa Mungu. Basi ni makala ambayo utaikuta katika gazetili la Mwanaspoti leo Jumamosi. Tazama ukurasa wa mwisho gazeti hili unapamba na habari kubwa inayosema noma sana. CR7 achana rekodi za watu Euro. Ni Cristiano Ronaldo akichana rekodi za watu huko Euro 2020. Tukichana gazeti Mwanaspoti, tutazame gazeti Championi Jumamosi lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Mido Nigeria la kubali kutua Simba kuja kucheza pembeni ya Luanga. Mwenyewe afunguka ishu nzima, meneja wake adhibitisha. Uongozi wa Plateau wabariki usajili wake. Na habari nyingine nasema huku akisimamishwa, kumbe Metacha anawadai Yanga Sports Club, mwenyewe aibuka aomba radhi. Boko azuia usajili wa beki mpya Simba. Na habari nyingine nasema ishi usajili Yanga Sports Club, Nabi amcholea ramani injinia. Habari nyingine nasema Ureno versus Ujerumani leo Jumamosi saa moja kamili usiku ni bonge la mechi ambalo hutakiwi kulikosa kati ya vigogo hao wawili Ureno na Ujerumani. Habari nyingine nasema kiungo Yanga akumbwa na gonjwa la hatari vyumbani. Haya basi, gazeti hili la Championi Jumamosi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 19 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.